Actually, nilikuwa ndani ya tuktuk sasa. Nikasikia risasi twap twap. So ya pili nilienda chini. Kwa tuktuk top ndani ndo nilienda chini hapa. Damu inamwagika maji. Ndio realize nimepiga risasi. Jacket nilikuwa ndani ni mawe. Na risasi zikaendelea kulia. So ni came was bleeding from the right side of the shoulder. And also on the left, right side of the neck and the left shoulder. So we did the investigation, then took him to theater because he was bleeding massively. And when he got to theater, we discovered that he was having a gunshot wound on the left carotid artery, right carotid artery that had an entry point and an exit point. And then we had another gunshot wound on the left shoulder. That had an entry point and an exit point. So on the right carotid, we had the carotid artery was severed, and we had a huge clot that was dislodged, which we removed. Kitu chenye imetukera sana. Kijana wa tuktuk alikuwa amebeba ambiria. Anapita mbele, yeye alikuwa anaelekea Kaega. Kufika stage ya geti ya chini ya polisi kale kadogo kuna panya ruti yao iko huko. Mtu akasimama pale akamsimamisha. Alikuwa na civilian. Yeye anasimama kama customer. Kijana akamfungulia akaingia. Kuingia kwenda kufika kwa roundabout ya Kakamega High School, anaambiwa nimekushika pinduka. So wakaanza kufurutana. Kwa hiyo hali ya kufurutana, kijana hakuelewa huyu ni jambazi ama ni askari. Kumbe jamaa ako na bunduki. Wakaenda kufika chini, wamengangania pembe ya tuktuk mpaka wakaanguka chini. We have the video. Maskari wanakuwa authorized wanatoka ndani ya station wako kwa raia. Yes. Wengine wanatoka wa prison. Yes. Mbona kama sisi tuko na makosa? Kwa nini base asipatie maskari wake uniform wakuja watu address wakitushika? Yes. Sisi hatutaki na tumechoka. Yes. Tunataka haki. Nataka tuseme hivi. Hatuta bembelezana hapa. Mambo ni mbili. Kama itakuwa mbaya police station wahamisha hapo peleka na vaholo sisi tufanye ka. Fanye kazi. Police unit. Hatutaki vita na polisi. Na kama wanataka tupigane tutapigana tu. Na hiyo tutaki. Hatutaki. Wafai na wakuja na uniform. Wazikuja na raia hapa.